Mimi naitwa Peter Geshini. Na nauzanga maziwa fresh. Chakula mzuri kwangu inamaanisha chakula affordable, chakula tamu, chakula inanipea good health, chakula bado iko na nutrients. For example, kami muuzaji wa maziwa fresh. Maziwa fresh ina contain nutrients ambazo zinasaidia mwili sana. Maziwa ni chakula tamu sana na bado ni affordable.